Hapa Ikonyero, ninafuraha kuambia ya kwamba katika budget hii na niko na manager wangu Humphrey anaweza kupitisha. Tumeweka pesa katika budget yangu kuwawekea taa hapa kwa soko. So watu wamepitisha, tunaweka taa na tunaweka taa nyingine pale Jinjakon. So that watu wako kwa mwangaza. Na tutaweka kila mahali. Tutaweka kila mahali. Sawa sawa. I'm going to go to the house. Walimu ambao huko hapa nataka kutengeneza tangazo kweli. Msikuje kwangu kwa mambo ya choo. Mimi sitajenga choo. Choo mko na capitation, mko na wazazi, mko na stakeholders, mimi nikiwa ndani, mwache mimi nipange vitu vikubwa kama hizi. Muamue mnataka hii ghorofa ama mnataka nijenge choo. Yeah. So let me go on record kwamba Lurambi choo ijengwe na capitation money. Na parents, hata zamani sisi tukienda kwa shule, wazazi wetu walikuwa sie mama ya kula anachanga mshitungulu nacho mkusi. Chukwanda pata chirita, lakini chukwazi ya kumundu wenyanga mwondoka msaada, tabandu wei iminjia vene. Ukulimo mraba, bako le kasi, ne wenyanga vipulu kujimie, so that in vyumba kai gorofa, na hanguiza halala kuyinia capitation ya serikali ya Reranga, you know. Kuna pesa serikali huwa inatuma kwa shule. Hiyo ifanyo. Pia tuko katika, tuko na jambo limekuja kwa parliament. Lililetwa na chairman wa committee education. Na akasema, pesa ambayo ni ya infrastructure, Ministry of Education money, imetusumbua sana. Unapata mbunge kama mimi nimeenda kwa wizara ya elimu kuona waziri wa elimu wiki mzima simuoni. Nakaa kwa benchi mpaka natoka hapa longi imechukika. Nangoja minister. Natafuta ka class kamoja ka Minister of Infrastructure. That is torture. Na tumesema president ametuunga mkono. Amesema pesa ya infrastructure itoke kwa Minister of Education iturudie sisi wabunge. Because unapata mwaka unazaisha Lurambi hujapata hata darasa moja kwa infrastructure. Lakini kwingineko unapata wamepata 80 million. Kwingineko 100 million. Where is fairness? So let us just know, mimi niko na CDF iko hapa. Na hapa tuko na 30 million from the Ministry of Education. So that this money, nijua at least nimepata hata 2 classrooms. So mimi hiyo ninafurahia. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.